Na sasa tuelekee hadi kaunti ya Kiambu Kimakuchege ananijuza kuwa sehemu ya wachungaji wa Kipentekosti kutoka kaunti hiyo ya Kiambu wamejitokeza na kutetea uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza huku wakihimiza Wakenya kuwa na subira na kuipa serikali muda wa kufanya kazi. Viongozi hao wa kidini wamesema kuwa ni wakati mwafaka wa kushirikiana na serikali hii katika masuala ya kuokoa maisha ya wanaothirika na balaa njaa pamoja na masuala mengine sugu kama njia mojawapo ya kuisaidia serikali kutimiza yale walioahidi. Pia wameahidi kuunga mkono serikali bila kupanga maandamano yoyote. Ni Bishop James Munga na mimi ndiye mwenyekiti wa Beura Kraje United Association. Na kuna kitu ambacho tunajua ametuahidia mambo mengi, tuliomba mambo mengi na tunajua serikali yetu inakona haja ya kutimisha hii maneno. Lakini naomba tu kama mtumishi katika nyumba ya Bwana ya kwamba tupatie serikali yetu muda iendelee kututimishia mambo, lakini tusikue kama tunapigana nayo. Rais wetu pamoja na mdogo wake wataweza kutimiza ahadi walioahidia wa Kenya. Itwa Bishop Ernest Gatito Mwangi. Nashukuru kwa sababu ya ahadi zote president alizozielezea. Tumeona akitimiza na ameanza already. Na hata kipofu ataona ya kwamba ni kweli president yale mambo aliyotuahidia imeanza ama ameanza kuyatekeleza. Hata kama kuna mambo ambayo hajaweza kuyatekeleza, hata kama kuna mambo ambayo hayajatimia, tunaamini na tuna imani ya kwamba president, maana yeye ndiye aliyetuelezea na amerudia mara nyingi ya kwamba yeye anaangalia na ako bioni kutimiza yale yote aliyotuambia.